mtazamaji, karibu rasmi kwenye mtandao wako nambari 1, darubini ya siasa hapa Double Vision TV. Lakini leo mtazamaji wangu, ningependa tuangalie masuala tofauti na siasa. Manake mara mingi sana tumekuwa tukiangalia masuala ya siasa. Ukiwa kama wewe ni Mkenya sasa hivi, kuna swala ambalo linazungumziwa sana, ni kuhusiana na Tokyo Marathon ambazo Eliud Kipchoge ameweza kupoteza vibaya sana na akaweza kuwa nambari 10. Kumbuka kwamba Eliud Kipchoge ni World Marathon Champion ambaye hadi sasa hivi nafikiri kwamba rekodi ambayo alikuwa ameiweka ilivunjwa naye Kevin Kiptum ambaye atuliweza kumpoteza mapema mwaka huu. Sasa Wakenya wanashangaa inakuwaje basi Eliud Kipchoge akaweza kupoteza, manake ambaye ameweza kushinda hizo Tokyo Marathon si mwingine, ni Mkenya mwenzetu anafahamika kama Benson Kipruto ambaye ameweza kumshinda Eliud Kipchoge, na pia nambari ya kwanza, ya pili na ya tatu iliweza kushikiliwa na Wakenya. Ningependa nikupe sababu mbili ama tatu ambazo zimesababisha Eliud Kipchoge ameweza kupoteza Tokyo Marathon kwa kiwango kikubwa sana, ama ameweza kushindwa vibaya sana. Ningependa kukupea sababu hizo. Lakini mpenzi mtazamaji, iwapo unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, na kuomba chukua fursa hii mwafaka uweze kubonyeza alama ya subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa umejishindia support yetu sana, na pia utakuwa umejishindia nafasi fulani nzuri ya kuwa mwanachama wa channel hii, ili tukapotoa uchambuzi kama usiku zijazo, basi utakuwa wa kwanza kupokea kwa njia shwari. Sababu ya kwanza, kuna unajua kuna kitu tunaita kwa Kiingereza kwamba fatigue. Na ukiangalia Eliud Kipchoge anaonekana kwamba ameanza kuchoka. Manake hata ukiangalia vile hizo mbio zilianza kutoka mwanzo hadi mwisho, yaonekana kwamba Eliud Kipchoge ameweza kuchoka, ama ile miaka ambayo amekimbia basi yaonekana kwamba kushindana kwake kunaendelea kufika mwisho na inabidi sasa aweza kuretire. Ama kama hakuwa amejiandaa vilivyo kwa riadha hii ama kwa mbio hii, basi aweza kujiandaa vilivyo ili wakati ujao aweza kushiriki kwa njia ambayo inafaa. Manake Eliud Kipchoge ni mwamba ambaye Wakenya wanamtegemea sana kwa mbio kama hizi. Kwa hivyo kumaliza kwake nambari 10 inakuwa ni pigo kubwa sana, sio kwake yeye peke yake kama mkimbiaji, bali inakuwa pia ni pigo kubwa sana kwa Wakenya. Manake Kenya tunafahamika kama ni nchi ambayo inatawala dunia kwa upande wa hizi mbio ama riadha. Kwa hivyo huenda kwamba miaka yake ama kuchoka kwake kunamaanisha kwamba muda wake wa kukimbia huenda unaendelea kuyoyoma ama umefika mwisho, kwa hivyo anafaa kuretire. Ama kama sio hivyo, basi aweza kujiandaa vilivyo. Sababu ya pili naweza nikasema ni kwamba hakuwa amejiandaa vilivyo. Tunafahamu kwamba baada ya kumpoteza Kevin Kiptum, wanariadha wengi wamekuwa na shughuli hapa na pale, na pia yeye kama Eliud Kipchoge huenda ikawa kwamba alikuwa hakujiandaa vilivyo, kwa sababu pia alipatwa na mshtuko vile Wakenya pia waliweza kupatwa na mshtuko, kwa sababu Kiptum alikuwa ni kijana mdogo sana wenye miaka 24 ambaye hakuwa ameshiriki mara mingi ama hakuwa ameshinda rekodi kubwa kubwa kama hizi, ndio alikuwa anaanza. Kwa hivyo huenda kwamba kifo chake pia kiliweza kumuaffect, huenda ikawa kwamba Eliud Kipchoge hakuweza ama hakuwa amejiandaa vilivyo. Sababu ya tatu, huenda ikawa kwamba Eliud Kipchoge aliamua kupoteza kwa hiari yake. Labda ameamua kuwapatia Wakenya wengine nafasi pia waweza kutawala. Kwa sababu inafahamika kwamba wakati nchi inashinda mbio kama hizi, sifa inakuja kwenye nchi na nchi pia inapata medali. Na labda huenda Eliud Kipchoge aliangalia akaona ya kwamba yeye ameshinda riadha mbalimbali, ameletea Kenya sifa. Sasa ni wakati mwingine pia awapatie wengine nafasi ili waweze kushinda. Hiyo ndiyo sababu ya tatu ambayo nafikiria kwamba huenda ikawa ndio ilisababisha Eliud Kipchoge akaweza kupoteza ama akaweza kushindwa vibaya. Sababu ya tano ni kwamba kifo cha Kiptum huenda kimemguza. Na Wakenya wengi sana walikuwa wanazungumza kwa kiwango fulani kwamba huenda Eliud Kipchoge alihusika. Unajua Wakenya wanazungumza mambo ambayo, unajua Wakenya ni wale wale, wanazungumza mambo mengi. Na wengi walikuwa wanasema kwamba alikushinda ndio maana labda
kifo chake hakikuwa cha kawaida, huenda kilisababishwa, na kama kilisababishwa, huenda labda Eliud Kipchoge ulihusika. Sasa mambo kama hayo yalizungumzwa, na ukiangalia kwenye mtandao waliweza kumbuli sana, waliweza kumbuli sana Eliud Kipchoge. Kwa hivyo huenda ile psychological torture imeweza kumuumiza Kipchoge hadi akapoteza mbio hizi, na huenda ikawa kwamba hakuwa amejiandaa vilivyo kushindana kwenye hizi Tokyo marathon. Kwa hivyo ile mental torture, wakati unajua mwenye anajua kwamba Kipchoge halihusika ama hakuhusika ni yeye mwenyewe na DCI na Mungu, sio sisi. Sisi hatuna hiyo evidence, manake tunafahamishwa kwamba Kiptum alifariki kwa ajali ya barabarani, na hatuwezi tukasema kwamba kifo chake kilisababishwa na fulani. Lakini ulipokuwa unaangalia kwenye mitandao, Wakenya wengi sana walikuwa wanasema kwamba huenda ulihusika, mbona hukuhudhuria mazishi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda ikawa kwamba vitu kama hivyo viliweza kumpatia tunaita psychological torture, na akashindwa kumaliza zile mbio akiwa nambari ya kwanza. Nataka nikueleze ya kwamba iwapo akili yako haijatulia, huwezi ukaperform, huwezi ukafanya kitu chochote kizuri. Ndio maana hata mwanafunzi akienda kufanya mtihani, inafaa kwanza akili itulie kabisa, ndio akienda kushiriki kwenye mashindano yale, basi hawe kwamba amejiandaa vilivyo na akili yake imetulia vilivyo. Kwa hivyo hiyo psychological torture pia huenda ikawa kwamba ndio iliweza kusababisha Eliud Kipchoge akaweza kushindwa. Hata kama tunaweza tukasema kwamba kwa sababu yangu ambayo nilipeana ya pili, kwamba huenda Eliud Kipchoge amefika mwisho wa safari ama anafaa staafu, ukiangalia kama ni juzi juzi tu aliweza kushinda, na tuliona akiwa ameperform vizuri sana. Kwa hivyo huwezi kuniambia kwamba chini ya miaka miwili ni sababu tosha ya kufanya huyu bingwa aweza kustaafu. Kwa hivyo huenda kwamba ile psychological torture ndiyo imeweza kumletea shida hiyo. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kuwa mtazamaji wangu mpendwa, na kuomba uweze kubonyeza alama ya subscribe, na pia ningependa hapo kwenye comment uniambie ni sababu gani unafikiria kwamba imepelekea huyu Eliud Kipchoge kupoteza, na pia usahau kuniambia unanitazama ukiwa wapi. Na ikiwezekana, mpenzi mtazamaji, iwapo unanitazama ukiwa nje ya nchi ya Kenya, tafadhali niwekee bendera ya nchi yako hapo kuwakilisha nchi yako, na tashukuru sana. Pia sisi tunafanya matangazo ya biashara, iwapo ungependa kufanya matangazo na sisi, tumia na nambari yangu ya simu ambayo iko hapo kwenye comment. Asanteni sana, mimi ni Don Rogers. We'll be right back.